Na watu watatu wa familia moja wameuawa na majambazi walipokuwa wakisafiri kwa bodaboda kutoka Arabal kuelekea Marigat katika kaunti ya Baringo. Inadaiwa kwamba sio kisa cha kwanza kushuhudiwa maeneo hayo, kwani mwingine mmoja aliuawa maeneo ya Loruk wiki mbili zilizopita. Nicholas Kioko anaarifu zaidi. Watatu hao walikuwa safarini hapo jana mwendo wa saa 11 jioni, wasijue ni safari ya mauti, na kufikia sasa kiini cha mauaji hayo akijabainika, huku kamanda wa polisi wa kaunti ya Baringo Robinson Ndiwa akidai mauaji hayo hayahusiani na wizi wa mifugo. Tumeanzisha uchunguzi kuhakikisha kwamba wale wajambazi ambao walitekeleza hilo kitendo wanasakwa na kunaswa. Wakora wameanza kungoja watu barabarani na kuua na kuchukua mali zao. Kwa sasa Ndiwa ameomba wenyeji wa maeneo hayo kuwasilisha ripoti zozote walionazo, kwani zitasaidia pakubwa kuhakikisha majambazi hao wametiwa mbaroni kwa vile walitoweka baada ya kutenda unyama huo. Wakati walipiga wa watu watatu risasi na kuwaua, hawakuweza kuchukua chochote ambacho walikuwa nacho, na vile vile kulikuwa na ng'ombe zilikuwa tu hapo karibu, hawakuweza kuiba. Aidha, mbunge wa Baringo Kaskazini William Cheptumo amedai kuwa majina ya majambazi wanaotekeleza wizi na mauaji yanajulikana na yamewasilishwa katika ofisi za kisheria ili kuwachukulia hatua punde tu wanapokamatwa. Na gavana wa kaunti hiyo amemunga mkono mbunge huyo akidai serikali kuu inapaswa kuingilia kati. Tumepoteza mali, tumepoteza watu, askari wafanye kazi yao, na ile patrol kwa hiyo barabara lazima sasa imarishwe vizuri. Wakati huu wahakikisha kwamba wameshika hawa wakora. Hawa wakora ukaa barabarani na kungojea watu ambao wanaenda shughuli yao. Miili ya wenda zao ambao ni wa familia moja imepelekwa katika hifadhi ya Kabarnet, huku uchunguzi ukiendelea. Nicholas Kioko, runinga ya Citizen.